喜欢我们站在你西北西北西北西北我撒野都炸炸我们西北西北¡Gracias!
waje wanipe kama pali ya hao. Wapisha hani sadri wa yasumi hambri kwa hulu lomfida tami nisani ya mka ukao. Wezi itengwe kitukufula kwa hao maleda hao jitekulula ina mahati kwa mwongo. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Zimnaman Rwana shaka malimana Wanika unono dohanani Wanika baraka Muri ule Unono Na wana watuivu Waswalihina Wabamajini Marangu Waakili Na hikima na bahati Yone saya hijadara idalia wajahunu Manabanu kamali wele mifungu ya mana Batuli wa mahaungu doka uzanabini Manabanu mnezimu insha Allahu Ikendo mifungu ya hae Kuna mzalie wanabini wa mahaungu lena bebele ura Apoge zilu mamanu wanashwa kamali mana Zilu mamanu wanashwa kamali mana Wanika ungwana Wanani Hawka wanga sija waka urungu wa mali ya madini Mali mafiti Shatende do ungwana na ungwana do uline Wala wanga sija wabaka na udo amba Shaa ulahatusi amba surena Gari juwa ukana Ukana kamani wa hameda mzee Inu gabela kwa mriju Hawka ya zinu kundi za mtuzi za doba kia mtuzi Yemjuhua Hamada mlimi Yemjuhua Mzewa mlimi Ezo siku niwa mtuzi za doba mtuzi Ewana Kwa tuma Hamada hali Kosha marani Ede ya lole Ewana Wakudu Hamada mlimi ya kwa kosha marani Yohanda Nere malma ulanu Walanu Siru mabanu wanashwa kamali Ahandani Wanashwa kamali wansupia Premier dame Madame Walid Faki Omada oui Karelewa. Ewa. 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 Ewa.
ono mana zabibu. Yewa, ona shaka mali, ona jani magenyu kana, wao mahabaka mazivimo. Zanyongo kwa ziji, zala vando zive wao. Ngabo mana sali ya gai. Ngabo mana silima.